Nywele ni urembo. Nywele pia ndio pambo la mwanamke. Pia hufanya kuwa tofauti ya mwanamke na mwanaume. Hata katika historia za mababu walivutiwa namna wake zao walivyozipamba nywele kwa misuko ya hatari. Na wengine walipata wachumba kwa namna walivyoseti tu nywele zao. Kuja kwa utandawazi kumebadilisha mtindo na mfumo mzima wa ususi wa nywele. Na hii ni baada ya kuja kwa nywele bandia, yaani nywele feki. Karne hii utamwambia nini mdada? Kakazana kuweka pesa za upatu ili tu akanunue nywele bandia bila kujali madhara wala kutaka kufahamu chochote kuhusu athari za nywele bandia. Utengenezaji wa nywele za bandia umewateka wanawake wengi wa Kiafrika kwa asilimia kubwa zaidi. Yote ni kwa sababu ya kutokuwa na ubora wa nywele au asili nzuri zaidi. Wengi wao wamejaliwa nywele zisizo na ubora na tofauti sana na watu kutoka mataifa ya nje, ikiwemo Uarabuni, Uzunguni na sehemu nyingine. Na ndiyo maana hutumia rasta au nywele aina yoyote ile ya bandia kuboresha nywele na kuweka muonekano bora zaidi, na hata kufananisha sample ya ile nywele aliyokuwa nayo mzungu, Mwarabu au Mbaniani. Katika uchunguzi wa hivi karibuni wa baadhi za nywele bandia, watafiti waligundua uwepo wa jumla ya kemikali 169 tofauti katika baadhi ya sample zilizouzwa sokoni. Matokeo haya yameibua mjadala mpana kuhusu usalama wa bidhaa za urembo, uwazi na ulinzi wa watumiaji. Na je, unafahamu athari za nywele bandia? Makala hii imekusogezea athari zinazotokana na nywele bandia za aina mbalimbali duniani. Utumiaji wa nywele za bandia huleta mwasho wa ngozi ya kichwa. Nywele ya bandia mara nyingi hutengenezwa kwa nyuzi za sentiki ambazo zina kemikali za kuhifadhi au kuweka rangi. Mwasho wa ngozi kwenye kichwa. Nywele bandia mara nyingi hutengenezwa kwa nyuzi za synthetic ambazo zina kemikali za kuhifadhi au kuweka rangi. Wakati nywele hizi zinavishwa kwa muda mrefu, zinaweza kusababisha ngozi kuwa nyekundu, kuvimba au kuumwa. Kupoteza nywele asili. Kuvaa nywele bandia zilizoshikiliwa kwa mikanda au kufungwa kwa nguvu, yaani braiding au weaving. Tunaweza kuvuta nywele za asili. Hii inasababisha kupoteza nywele taratibu, hasa pembeni mwa kichwa. Uharibifu wa nywele asili. Nywele bandia zinapovutwa au kufungwa kwa nguvu zinabeba uzito. Hii inaweza kusababisha nywele asili kuwa dhaifu, kavu na kuvunjika. Harufu mbaya zaidi. Nywele bandia pia mara nyingi zina harufu ya kemikali kutokana na viambato vya uzalishaji. Harufu hii inaweza kusababisha kizunguzungu, kichefuchefu au maumivu ya kichwa. Hatari ya kuungua. Nywele za bandia hazifanani na nywele za asili.
na zinapopata joto mara nyingi zinaweza kusababisha kuungua kwa ngozi kwa haraka zaidi, kusababisha kuvimba au kuharibika kwa ngozi mazima. Kuvaa nywele bandia kwa muda mrefu bila kuosha au kuondoa mara kwa mara kunaweza kuzalisha uchafu, jasho na mafuta katika ngozi yaliyogandia. Hii inachangia kuvimba kwa ngozi na kuharibu kabisa nywele za asili. Kupungua unyevu wa nywele asili. Mungu amezitengeneza nywele kuwa na mafuta ya asili au unyevu wa asili. Utakapoweka wigi au aina yoyote ya nywele za bandia, huathiri moja kwa moja ngozi yako na kuifanya iwe kavu na isiyo na ubora wa muonekano, kupelekea kuwa na kansa ya kichwa. Nywele bandia pia zina uwezo mkubwa wa kusababisha kansa ya ngozi. Mara nyingi nywele za bandia huwa hazina ubora au kinga ya kukinga ngozi yako, na ndio maana baadhi ya wanawake hupatwa na maradhi ya kansa ya ngozi katika kichwa husababishwa na nywele bandia bila kujua. Makala hii imesomwa nami na imesimuliwa nami Amina Lumwecha. Usisahau kusubscribe, kulike